kamari za serikali. Rushwa husababisha kuongezeka kwa umaskini Tanzania. Hii nadhani wote sisi hapa ni mashahidi juu ya hili. Kupelekea zaidi kuongezeka kwa umaskini hapa Tanzania. Rushwa hukua na kueneza magonjwa. Hukuza na kueneza magonjwa. Kwa mfano ukimwi. Serikali inajitahidi kuchukua dawa nchi za nje kwa ajili ya kuwapatia waathirika wasizidi. Waathirika wasizidi kupata madhara na wale ambao hawajaathirika kujikinga na madhara yao ya ukimwi. Lakini kutokana na rushwa, kutokana na vitendo vya rushwa inapelekea hizo dawa zisiwafikie walengwa moja, inapelekea hizo dawa kama zitawafikia zitafikiwa kwa udogo. Jambo ambalo linapelekea kuenea na kuongezeka kwa maradhi, kwa mfano ukimwi na miongoni mwa maradhi mengine. Rushwa pia hupelekea kushuka kwa pato la taifa. Pato la taifa linashuka kutokana na rushwa. Sasa wewe kama kijana